Rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Khalfani Muhammad Koja, ni katibu wa taasisi ya Miraji Tanzania. Leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Alhamisi, tuko katika madarasa nyingine, kwa sababu Miraji hufanya huduma za jamii bila kujali siku, mwaka, wala haina maana yake haina msimu. Kwa hivyo tunatembea Tanzania nzima tukifanya hii huduma. Kwa hivyo tuko katika jiji la Dar es Salaam, tuko na maustadhi hao madarasa nyingine hii, ambao nao leo tunawapatia chakula ikiwemo mafuta ya kula, sukari, mchele, unga wa sembe, ili wapate utulivu katika kuwapa vijana elimu, ili vijana wetu waweze kuishi katika maadili mema. Na vile vile nipo mimi kwa niaba ya mwenyekiti wetu, ndugu yetu Arif Tanzania. Kwa hiyo alipokea ni kwa niaba ya walimu wenzake, atazungumza Sheikh nani, Ustadhi Juma. Ustadhi Juma. Alhamdulillah, kwa jina ndio Ustadhi Juma. Tunashukuru taasisi ya Miraji Tanzania kutusikia katika madarasa yetu na kutagia hiki chakula. Maraki imekuwa ni furaha kwa walimu kutokana na hali zetu sasa hivi. Kwa alhamdulillah tunashukuru, naomba wajitokeze mara nyingi kuja kutusaidia hali katika hali kama hizi. Asante. Jazakallahu khair. Asante. Oh. Mashallah.